Mtazamaji, ni siku nyingine tena kabisa tunakutana hapa katika mambo mazuri ya kuelimishana katika masuala mazima ya mahusiano. Mimi naweza nikasema ni siku ya kujidai kama kawaida, kwa sababu naamini kabisa unapata kile kitu ambacho wewe roho yako huwa ilikuwa inasubiri kwa muda mrefu sana. Ninazungumzia Sibuka Love Clinic katika masuala ya mapenzi, mahusiano, kuweka na sawa. Sijui mpenzi wako kwa nini harudi nyumbani mapema, kuna sababu ujue. Sijui kwa nini mpenzi wako kafanya hivi, yote yanatokana na sababu. Lakini katika haya yote unapata nafasi kuweza kufahamu kutoka kwa wataalamu wetu mbalimbali ambao wao wamebezi katika masuala ya mahusiano. Mimi naitwa Zainabu Mlawa na kipindi hiki siku ya leo kitakuwa na sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, kipindi hiki kinamhusisha kungwi wa kimataifa. Namzungumzia MC wa kimataifa, anaitwa Mama Dunia. Yeye atakuja kutoa mada. Lakini sehemu ya pili itamhusisha mtaalamu wetu wa mahusiano, anaitwa Mkwabi 77. Alafu sehemu ya tatu tutakuja kuzungumzia kipengele cha My Day. Kuna mwanadada mrembo mjasiriamali ambaye yeye atatoa mfano halisi kwa wewe mwanamke au kijana ambaye uko nyumbani kwa muda huu hapo unatafakari nini cha kufanya ili utoke kimaisha, lakini yeye amefanikiwa mpaka akapata tuzo. Tutamsikia siku yake ya My Day ilikuwaje. Naweza nikasema karibu sana mtazamaji. Lakini katika kuanza kipindi hiki, kama kuna kitu ambacho ungependa kutuma ujumbe, kutoa ushauri, andika, chukua simu yako mkononi katika sehemu ya ujumbe mfupi, andika neno Sibuka, acha nafasi, andika ujumbe wako, alafu tuma katika namba 15678. Basi na kwa kuanza, ninaanza kumkaribisha Mama Dunia na mada yetu kuu ya leo upande wake. Huyu kungwi wa kimataifa inahusiana na baadhi ya wanawake ambao wao huwa wanahisi wanaume wote hapa duniani wanafanana, lakini la hasha. Atakwambia ni kwa nini hawafanani. Karibu sana Mama Dunia. Asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru sana. Nashukuru sana kuingia tena kwenye kipindi cha Sibuka. Nimefurahi sana sana sana. Yaani nina kiu haswa ya kuwapasha wale wakina mama ambao hawanajisahau kabisa kwamba wao wanaume wote huwa wanafanana tabia zao, kama vile wamezaliwa tumbo moja, wala si kweli. Kuna wanawake wengine wanapata burudani, kuna wanawake wengine wanapata raha zao. Kuolewa wengine inakuwa ni shida, kuolewa wengine inakuwa ni kero, kuolewa wengine wanasema jamani najuta hata kuolewa mimi. Hakuna jamani, si kweli. Mwanamke unamkuta kaolewa na mume anajiuliza, hivi huyu bwana mpaka nimeamua kumchelewesha mpaka leo kunioa kwa sababu zipi? Mbona napata raha za dunia jamani, napata raha, mume wangu akirudi nampokea vizuri, mume wangu naongea naye vizuri, mpaka unawaza hivi siku itakapokuwa tumegombana na huyu mume itakuwaje? Wengine wanasema, lakini kuna wale wanaopata na machungu, ndio hao wasiojua maana ya mume ni nini. Mwanamke unatakiwa uishi na mume wako kwa raha. Kwanza ni wale ambao hawafundwi, hawaelezwi thamani ya mume ni nini, thamani ya mke ndani ya nyumba ni nini, hawajui. Wanasombana tuta twende tukabwa gani huko, tukabwa gani huko. Akifika kwanza ugomvi wao unaanzia huko huko kwenye honeymoon. Kunaanza ugomvi huko huko, unatokota unatokota. Vipi napigiwa simu, Mama Dunia umemfunda au bibi? Nikamwambia wala sijamfunda mimi, huyo ndugu yangu, hebu nisaidie mke wangu, toka tumeingia hapa honeymoon leo siku ya tatu, simuelewi, hajui akafanya nini ndani ya nyumba. Kakaa tu mtoto. Wewe umefuata nini? Mwanamume anajiuliza, umefuata nini bibi? Bibi umefuata nini huyo? Anabaki kutafuta macho tu chini juu juu chini, hajielewi, hajifahamu. Yaani hajijui kabisa. Kitu gani kimenifanya hapa nimekuja? Mwanamke atakufahamu. Nini kwanza kazi yako ndani ya nyumba? Mwanaume na wewe lazima ujifahamu. Nyumba yangu mimi nimemoa mke wangu jana, natakiwa niishi naye vipi huyu mtoto wa watu ili akae kwenye raha zake, kwa sababu kuna raha kwenye nyumba. Na washangaa watu wenye tabu zao, kwa kweli ndio wale wanaozungumza, oh, nyumba bwana wanaume na tabia mbaya. Unamkuta mwanaume anakunyanyasa kama nini? Anakuja leo umeolewa, asubuhi usiku anakuja saa 8 za usiku. Ni mwanaume usi bora hata singeolewa. Wana karaha wanaume kama hao. Lakini mwanaume unamkuta mwanaume aliyotulia. Mwanaume aliyopewa maneno mazuri kwa mke wake. Anatulia mwanamke, na mwanamke naye aliyopewa maneno matamu yenye raha za dunia. Mapenzi yana raha. Kwa hiyo Mama Dunia, sasa wewe
katika hili ambalo umeeleza ni unapinga usemi wa wanawake wengi ambao huwa wanasema wanaume wote wanafanana. Lakini huoni kwamba mateso tunayopata wanawake yanasababishwa na wanaume katika mahusiano? Ingawa pia kuna wanawake pia wapo ambao wanawapa wanaume mateso, lakini huoni kwamba mwanaume anakufanya mwanamke unalia? Ndio maana tukasema wanaume wote wanafanana, kwa sababu mara nyingi mapenzi huwa yanaumiza na mwanaume anachangia asilimia kubwa sana mwanamke kumliza. Ndio maana utakuta katika wanawake wote ambao nawafanyia utafiti, asilimia karibia 80 ya wanawake wanalizwa na wanaume. Na ndio maana wakaja huu semi kwamba wanaume wote wanafanana, baba mmoja, mama mmoja. Sasa hii tuondekane na hii dhana ya kusema kwamba wanaume wote wanafanana. Hebu mpatie mwanamke maarifa jinsi gani ya kukaa na mwenza wake ili wengine tuseme kwamba wanaume wafanani, kwa sababu mimi naamini kabisa nikikutana na mtu anasema wanaume wanafanana naweza nikamwambia muongo. Mama dunia kananiambia hawafanani. Hebu mpatie mwanamke maarifa. Je, tufanye nini ili tuwe tofauti na hii kauli? Yaani ndugu mtangazaji, leo nimefurahi ujue. Hiyo ni kero. Hiyo ni kero kweli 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 kwa wanawake. Yaani wanawake wanalia kwa sababu unamkuta mwanamke mateso anayopata ndani ya nyumba. Unajua kosa lao liko wapi? Kuna tatizo kubwa la wazazi wanapowaozesha watoto. Umenielewa? Moja. Wanamchukua bi harusi tu kwenye kitchen party. Mume wako akirudi usiku umpokee mtoto, haya asante mama. Mume wako akirudi sijui saa ngapi umpikie chakula kizuri, sawa, mtoto anafundishwa kupika. Ufungulie mlango hata kama saa 8. Ufungulie mlango hata saa 8 za usiku, haya. Lakini watu wana tatizo. Wanaume hawafanyii kama tunavyowafanyia wanawake. Na ndio maana mwanaume anaambia wanaume wote tabia yao ni moja. Hilo ndio tatizo kubwa. Kwa mwanaume anatakiwa kufanywa hilo begi party. Yaani hiyo ni lazima, kwa sababu kama watashindwa kumchukua mwanaume peke yake, naona wameshajitahidi kidogo wachache kumchukua mwanaume naye kumfanyia hiyo begi party pia, nalo ni kosa. Nieleze kinatakiwa ifanyike vipi. Anaitwa mwanamke yule anayeolewa, anaitwa mwanaume yule anayeoa. Jamani, huku mnakokwenda si kwa nyelele mama. Ndoa inatakiwa ishikamane hivi. Oh, watu wengine sijui nini, pete, anavalishwa pete ya ndoa. Pete jamani, majongoka zijaza mwili mzima, hakuna cha ajabu. Pete mwanamke iko moyoni mwake. Pete mwanaume iko moyoni mwake. Pete haiko kwenye urembo. Unamkuta mwanamke, navua hata sitaki tena. Pete gani? Mwanaume yeye alasielewani naye anavua. Unamkuta kishavua, kaolewa juzi huyo. Kavua pete yao hii hapa. Na leo natembea hivi hivi. Unamuuliza kwa nini shoga yangu? Ah, mwanaume mwenyewe karaa tupu. Hajaambiwa kitu chochote. Wewe unaona ukishavalishwa pete sijui na nini, haina kitu chochote. Haiko kwenye Biblia pete, wala kwenye msahafu, haipo. Hili ni pambo tu. Pete kuonyesha kwamba watu kwamba, tuko pamoja. Tuko pamoja, yani tuseme, yani ina ishara kwamba uonekane umeolewa. Lakini ishara kubwa iko moyoni mwako. Nafsi. Izungumze. Izungumze mume wangu ni nini, na yule mwanaume azungumze mke wangu nampenda kiasi gani. Pete ni kama hivi, kavua mtu ina kazi gani tena? Moyoni hayupo, kuna nini? Pete si pambo tu, unaweza kuvaa hereni kama hivi. Yaani hii pete shoga yangu ni kama unavyoona hereni. Unavaa pete ushahidi, lakini mapenzi huna. Mapenzi huna, eti umevaa pete. Kisa unaonesha wanaume barabarani sijaolewa. Hii ndio maana yake. Kwamba nimeolewa jamani. Ushahidi tu, lakini mume, nafsi ya mtu haimo kwenye moyo wake. Ndio unaambia sasa bibi wewe unaolewa. Na wewe mwanaume unaoa, kazi yako unaijua wewe mwanaume? Oh, msijui ni basi, tulia chini. Mke wako anatakiwa umfanyie hivi, umfanyie hivi, umfanyie hivi, umfanyie hivi, ndio mwanaume akujue wewe umeolewa. Lakini ndio maana jamani, watu wa Tanga sijui nini, wachawi wale, mwanaume anaosha vyombo, mwanaume anamsaidia mke wake kufua. Kaambiwa huyu mke unayemuoa sio tambara la deki. Umenielewa? Mke anataka matunzo. Mke atakiwa matunzo. Anataka malezi. Anataka malezi. Mahaba, mahabuba. Mahaba, dada, mahabuba. Mwanaume anatakiwa umlelee vizuri mkeo, pia umlee. Watu wote nao ni mwanamke tu ufanye kila jambo, hapana. Mwanaume pia ukimfanyia mke wako mahaba mazuri, matamu utayapata. Ndio yale wana... Yote uvunguni nakupa. Yote uvunguni anakupa. Sasa cha uvunguni utakiona wapi? Na hali kila ukirudi mwili wangu umefanya sehemu ya mazoezi. Umefanya mazoezi. Vibao ngumi. Vibao ngumi. Je, hutawaona wanaume wote wanafanana? Leo umesema huyu Bakari huyu kaniudhi. Ngoja niende kwa Joni. Nibadili dini, niolewe na Mkristo labda itakuwa vizuri. Mama yangu,
ndo kwanza huko nani kama huo utajuta, bora nirudi kule kule kwenye dini yangu. Haya mtazamaji, mama dunia unanipa raha. Raha ndo kama hizo, mtu unaishi na mume wako una raha bwana. Mtazamaji kupitia TV Sibuka Maisha, ndio maana nikakwambia leo tunaye mama dunia. Huyu ni kungwi wa kimataifa. Naam, naam, naam. Shughuli zake nyingi sana anazozifanya yeye ni katika kuwaweka wale ambao wanatarajia kufunga ndoa. Kumaanisha kuwapa elimu jinsi gani ya kuishi katika ndoa zenu. Leo hii anazungumzia mada hii hapa, lakini kama ndio kwanza muda huu hapa umebahatika kujiunga nasi, karibu sana katika kipindi hiki kizuri kabisa cha kuelimisha kinafahamika kama Sibuka Love Clinic. Kinakupa mambo mazuri ya elimu, jinsi ya kuishi na mtu wako, jinsi ya kuishi na mwanandoa mwenzio. Lakini kama pia vile vile unaingia katika mahusiano, je, jinsi gani kudumisha mahusiano mpaka wewe ukajikuta kwamba yule uliokuwa nao umeanza naye mpaka